Mambo? Poa. Mzima? Mzima. Naitwa nani? Naitwa Rafa. Rafa, unasomea nini? Mass communication. Rafa, kwa nini Waislamu wanasherehekea Idi El Fitr? Wanasherehekea Idi El Fitr baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani. Kwa nini imeitwa Idi? Singeitwa Shabani, singeitwa Rashidi. Kwa nini imeitwa Idi? Tulikimbia madrasa kidogo hapo. Tulikimbia madrasa kidogo. Sawa, njoo duniani. Rafa, wewe unasomea mass communication? Waziri wa habari anaitwa nani? Waziri wa habari. Bwana, mambo vipi? Safi bro. Mzima? Mzima kabisa. Aitwa? Naitwa Jamal Juma. Jamal Juma. Naam. Jamal, unasomea? Mimi nasomea mass communication. Mass communication. Ndio. Jamal, kwenye internet kuna kitu kinachoitwa www. Hivi kirefu chake ni nini? World Wide Web. World Wide Web. World Wide Web. Web. Sawa sawa. Ndugu zetu Waislamu wanakwenda. Naam. Wanakaribia tuseme bado siku kama 14 ama 13 hivi. Kwenda kupata sikukuu ya Idi. Idi El Fitr. Kwa nini imeitwa Idi El Fitr? Kwanza tunataka tuelewe kwamba Idi tunavyozungumzia Idi. Idi ni kusherehekea. Kusherehekea siku ya kufuturu. Kwa maana ipi? Tunasema kwamba tulikuwa tukifunga. Hii ni Ramadhani, yani tuseme ni funga, tuseme Ramadhani kwamba tunafunga. Sasa mwisho wake tunasema tunasherehekea siku ya mafunguzi. Kwamba tunafungulia siku hiyo, ndio maana ikaitwa Idi El Fitr. Idi yani sherehekeo la mafunguzi. Baada tukufunga ndani ya mwezi mmoja. Siku 29 au 30 kulingana na mwandamo wa mwezi. Sawa. Yeah. Tanzania bwana, hapa baada ya miezi miwili iliyopita hapa mama alifanya some changes kidogo. Kabla ya miezi miwili. Kabla ya miezi miwili au ni baada? Kabla. Sawa. Si ndiye? Sawa. Kuna baadhi ya mawaziri wengine akatengua, wengine akaweka hapa. Asense kuchosha sana. Wewe ndiye mawaziri watatu walioongezeka. Waliongezeka. Ehe, ambao hawakuwepo safari hii wapo watatu tu. Tutaja waziri na nao wakumbuka. Nadhani ni mmoja tu. Mmoja tu. Ridhiwani. Ridhiwani. Naam. Ridhiwani ni waziri wa nini? Ridhiwani hapo kidogo. Waziri Ridhiwani. Waziri. Yatenga niseme uongo. Ridhiwani, lakini Ridhiwani waziri unavyofahamu. Na yule ni naibu waziri. Ni naibu waziri. Naibu waziri. Unasema mass communication. Mass communication ina maana ni watu wa habari hao. Mawasiliano kwa umma. Kwa hata waziri wa habari umjui? Namfahamu. Ni nani ndio? Napenawe hakuwepo kwenye uteuzi wa uliopita ule, si ndio? Hakuwepo. Si ndio? Alikuwa Innocent Bashungu kama sikosei. Basi sasa hivi Innocent Bashungu ni waziri wa nini? Sasa hivi. Hapana. Okay. Hapo limenitoka kidogo. Hapana. Waziri wa elimu anaitwa nani? Waziri wa elimu. Waziri wa elimu. Mimi na kuanzia na profesa. Hapana. So profesa. So profesa. Mimi nadhani hapo ulichoniuliza kuhusu Idi na nini na maswali mengine. Yanatosha. Hayo mengine tuachie wengine. Bana sawa, bana maswali na majibu. Mambo? Poa. Mzima? Mimi mzima. Naitwa nani? Naitwa Nasra. Nasra? Yeah. Nasra unasomea nini? Nasoma Mascom. Mascom. Kiingereza wewe umejifunza funza Kidogo, sio sana. Hata mitihani tunafanya kwa Kiingereza? Ndiyo, naelewa. Hapo nitajionyesha sentensi mbili tu za Kiingereza. Sentensi. Sentensi ipi? Au yoyote? Yoyote zile. Arafa eats ugali. Arafa eats ugali. Maana yake? Arafa anakula ugali. Sentensi ya pili? Someone is calling me. Someone is calling me. Tafsiri yake? Kuna mtu ananipigia. Sawa, kwa mfano mimi nataka niseme mimi ni mzaliwa wa hapa hapa. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa. Kiingereza tunasemaje? Eh?
sio unanifurahisha je nikisema hiya hiya kwa I was born here. Ndio maana mimi sijui maana mimi kauliza I was born here hiya au ni I was born here. I was born here. Yes. Kwa hiyo I was born here here. Hiya hiya hakuna. Sawa, Waislamu wanakwenda kufuturu wanakaribia kwenda kufungua baada kama siku 314 hivi zimebaki. Ndio. Kwa nini middle sikukuu ya Idi Fitr? Idi Fitr. Kwa sababu ni sikukuu inayojulikana kama inasherekewa baada ya kumaliza kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa nini imeitwa Idi singeitwa sikukuu ya Ramadhani? Idi manake sinamaanisha siku ya kufurahia kusherekea Ramadhani, hiyo na maana nyingine. Ah, kwa hiyo Idi inamaanisha kusherekea. Asante. Naya. Mambo vipi? Poa tu. Mzima? Nashukuru. Edwan? Majina naitwa Usi Juma. Usi Juma. Yes. Usi Juma, unasomea nini? Mass communication. Mass communication. Sawa, Usi Juma, Waislamu wanakwenda kusherehekea hii siku yao. Lakini baada ya siku 13 kama 14 hivi kama sijakosea. Ndio. Inaitwa siku ya Eid al-Fitr. Ndio. Kwa nini imeitwa Eid al-Fitr? Imeitwa Eid al-Fitr kwa sababu hii siku ni tofauti na unajua Waislamu wanakuwa na siku mbili ambazo wanakuwa wanasherehekea. Kuna hii Eid al-Fitr, kuna na ile Eid al-Hajj. Sasa Eid al-Fitr imetokana na hilo neno lile futari ambao tunakuwa tunatumia katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ambao kila inapofika baada ya kuzama kwa jua tunakuwa tunafuturu. Maana yake baada ya kushakufunga kukaa masaa kadhaa yale kwa bila kula kunywa na kitu chochote ambacho kinafunguzisha. Kwa ile futari maana yake kwa vile ile Eid tunakwenda baada ya mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhani na ndio maana ikaitwa ni Eid al-Fitr. Maana yake na ndio maana tukatakikana pale tukahimizwa sana kabla hata ya kwenda kuswali ile swala ya Eid siku ile. Basi unatakiwa ule kwanza alafu ndo uende ukaswali. Kwa ndo maana ikaitwa Eid al-Fitr. Sawa. Bwana Juma, kuna mfahamu waziri wa elimu? Waziri wa elimu. Anaitwa nani wa Tanzania? Waziri wa elimu. Mama ameteua, tangu mama ateue karibu miezi miwili. Okay, I forget kwa kweli huyu sasa hivi ni. Au unamkumbuka wa zamani? Namkumbuka yeye. Ambaye alikuwa anaitwa nani? Ndali chako. Okay, tu ndali chako. Yes. Ambapo sasa hivi ni waziri wa nini? Ndali chako. No. yes, ni waziri wa masuala yanayohusiana katika masuala ya ajira zile na nini. Unafahamu Ummy Mwalimu? Ummy Mwalimu, yes, nafahamu. Ummy Mwalimu yule ni mbunge yule. Ummy Mwalimu? Yes, au sio mbunge? Ummy Mwalimu ni waziri wa afya na mazingira. Kwa hiyo Ummy Mwalimu sio mbunge. Ummy Mwalimu sio mbunge, ni waziri wa afya na mazingira. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano waziri akapatikana waziri pasipokuwa mbunge akiwemo Ummy Mwalimu. Ni kweli? Yes, inawezekana. Inawezekana. Kwa hiyo Ummy Mwalimu yule sio mbunge kabisa. Ummy Mwalimu ni waziri wa afya na mazingira. Lakini kwenye ubunge huko hayupo. Kwenye ubunge kwa sasa sio mbunge, ni waziri wa afya na mazingira. Bana, asante sana. Hapo. Bwana, mimi naitwa Manembo na hii ni Free City TV baada ya kuchange jina kutoka kwenye Uvida mpaka kwenda kwenye Free City TV. Please nakuomba subscribe, like, comment and share. Hapo awali tulikuwa na maswali na majibu. Nini maana ya Eid al-Fitr? Kwa nini imeitwa Eid? Baadhi ya watu wamejaribu kuelezea nini maana ya Eid. Please subscribe, like, comment, usisahau na kushare. Mimi naitwa Manembo na behind of the camera ni Salmin Jakufa.